Chirunda unamjua Shaban iddy Chirunda jana amecheza mechi yake ya kwanza Tenerife akiingia dakika 6 za mwisho. Sawa bwana. Wakati anaingia walikuwa washapigwa Tenerife goli moja. Ile pressure tolebwa mdogo pale wakafanywa kupata bao la kusawazisha na hatimaye kupata sada ugenini katika mchezo wa daraja ya kwanza Hispania Segunda. Mwanzo mzuri wa kijana. Ameingia katikati ya mwanzo wa mwezi huo ndo amesajiliwa pale La Liga. Rudini kwa nafasi zaidi ama mingine niache kwa ajili moja tu. Moja tu nikupe. Wewe unapenda moja tu. Wewe unapenda ngapi? Tuambie kitu kimoja hapo kabla hujaondoka. Ulize yule bale. Mshambuliaji